Kamati tekelezi ya BBI sasa imeanza kupokea maoni ya Wakenya, ama itaanza kupokea maoni ya Wakenya hivi karibuni na kuwataka wananchi kuwa na subra. Katika mkutano wake wa kwanza, kamati hiyo ilimrejesha mamlakani Yusuf Haji kuwa mwenyekiti. Hata hivyo, mchakato huu wa BBI pia umeanza kuvigawanya baadhi ya vyama vya kisiasa. Lengo lao ni kusuka ripoti ya BBI wakijumuisha maoni ya Wakenya. Tarehe 30 mwezi Juni, ikiwa siku ya mwisho ya kamati tekelezi ya BBI kuwasilisha mapendekezo na wasia kabambe kwa Rais Uhuru Kenyatta. Na sasa kamati chini ya wenyekiti wa Seneta Yusuf Haji imejitoza uwanjani, mkutano wake wa kwanza ukifanyika leo. Members decided to retain former chairman and the former vice chair. Kamati hiyo inachora mpangilio wa vikao vyake vitakavyofanyika katika maeneo mbalimbali kupokea maoni ya Wakenya. We want to request Kenyans to be patient, and when the program is released, they should be prepared to give their views accordingly. Mkutano wa kamati tekelezi ya BBI unajiri wakati ambapo mikutano ya kisiasa kuhusu ripoti ya BBI inaendelea kuandaliwa. Kulingana na kambi ya Odinga, meli tayari imeng'oa nanga na inakwenda kwa kasi. Na yaonekana mawimbi ya BBI yanayumbisha vyombo vingine vyenye malengo sawa. Chama cha Third Way Alliance chenye ndoto ya kubadilisha katiba kupitia mswada wa punguza mzigo kinayumba. Miezi kadha baada ya azma yake kuzama katika majadiliano ya mabunge ya kaunti, mzozo umechipuka. Ufa umedhihirika baada ya wanachama wa baraza kuu la chama chini ya katibu mkuu wa chama Frederick Okango kutaka maswala yaliyochipuka katika mswada wa punguza mzigo kuwasilishwa kwa kamati ya BBI. Sasa hivi wakati umefika ili tujumuike na Wakenya pamoja, tuwe na mchakato mmoja. BBI punguza mzigo. Punguza mzigo BBI. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.